tuweze kuhakikisha kwamba hawa vijana wako na mapato. Tumekubaliana? Munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina? Munasema tuendelee na kazi? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, sisi wote ni timu moja. Tumekubaliana tunaunganisha Kenya iwe Kenya moja. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tuutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote. Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Sakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja, si ndio? Kila mtu akuje sasa tufanye hii kazi pamoja, tuaje kusumbuana. Ama mnasemaje watu wa Embu? Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu, mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu niole wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Very good. Hiyo maneno iko sawa. So otherwise mimi nataka niseme asante sana. Mimi nimefurahi kufika hapa Embu. Mimi nimefurahi kufika hapa Iriare. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba vile mnakaa, mimi naona nilale hapa. Ama niende alafu nirudi? Waja ndarudi mapema. So mimi nataka niwashukuru sana.